DW Vijana Tugutuke. Virusi vya ukimwi ulimwenguni vimezoeleka kwa hivi sasa kutokana na juhudi nyingi zilizofanywa na idara za afya katika kuhamasisha watu juu ya virusi hivi vinavyosababisha upungufu wa kinga mwilini maarufu ukimwi. Nchini Kenya kiasi cha watu milioni 1.1 wanatumia dawa za kufubaza virusi hivyo vya HIV maarufu ARVs. Swali komavu linasalia ni unyanyapaa dhidi ya watu wanaoishi na virusi vya HIV. Basi msikizaji, kuhusiana na swala hili katika kipindi chetu hiki cha Vijana Tugutuke, niko na vijana ndani ya studio ambao wao wanaishi na virusi vya HIV, lakini wao ni watu wanaojiamini na kwamba hawana hofu wala uoga wa unyanyapaa na kutengwa. Basi niwape fursa ya kuweza kujitambulisha uweze kuwafahamu. Kwa majina ni Alex Wasike. Mimi naitwa Grace Mwangangi. Kwa majina naitwa Anna Tieno. Na moja kwa moja naona kwamba nyinyi hamna wasiwasi kabisa kuhusiana na swala hili la HIV, kinyume na wengi kwamba watu akiwa na HIV mtu anataka kujificha na vitu kama hivyo. Pengine niweze kuuliza Alex, kitu gani kinakupa wewe ujasiri wa kujikubali na kutokuwa na hofu yoyote au unyanyapaa wa kuishi na virusi hivi vya HIV? Mimi inaweza sema ile kitu ambacho chanipa ujasiri ni kwamba yule mtu ambaye wakati nilienda kwa bwile kujijulia hali na mimi kuwa ni daktari, kuwa mtu amekomaa, na ikawa kwamba mpaka nijikubali vile nilivyo. Kwa hivyo kwa sasa mimi sina hofu wala unyanyapaa kusema kuwa nitafanya kitendo kibaya. Pengine tuje kwako Ani, hata nikikuambia kusema hichi kipindi ilikuwa wewe hauna wasiwasi kabisa. Tumeelimishwa mambo mingi kuhusu mambo kuishi na virusi, kujikinga virusi visiongezeke. Hasa vitu kama hizo kulingana na support group imenifanya sioni uoga kujikubali kama mimi naishi na virusi vya ukimwi. Na naambia mayuthi wenzangu, msiogope, unaweza kuumwa na kichwa na ukufe. Na wewe mwenye virusi unaishi miaka mingi. Mtu ni ajiamini na aende apimwe, ajijue hali yake kama vile mimi nilijijua. Grace, sijui wewe kitu gani kinakupa ujasiri kwamba wewe na wewe una wasiwasi wote, na tunavyofahamu kwamba unaishi Mombasa, mji wa Kiswahili Swahili huu, mambo haya Kiswahilini lazima tutarajie unyanyapaa. Tokea wakati ule nilienda nikapimwa nikapatikana, hapo kwa hapo nilishtuka, lakini nikapewa ujasiri na ule alikuwa ananipima. Akanipa mawaidha, akanipa examples, nikapata nguvu. Na ndio nikajiamini, nikajua kweli huu ugonjwa wa ukimwi haupati mbuzi wala miti, unapata mwanadamu. Na sio laana, ni kawaida, ni kama tu vile malaria kwangu mimi vile naishukulia. Bora tu kufuatiliza dawa vizuri, kula vizuri na kukaa na watu vizuri na kujieleza. Mtu akijieleza akiwa vile, akielezea rafiki yake, ile kitu utoka rohoni. Sasa ndio sababu mimi sina wasiwasi. Kwa hivyo unavyosema nukta ni kwamba unavyozungumza na mtu ni muamini wa rafiki, yani ule wasiwasi, ile hofu inaondoka, unyanyapaa tuseme hivi. Kabisa, unaondoka kabisa. Okay. Na Alex, kama unakumbuka siku yako kwanza, sijui ilikuwaje labda ukambona virusi vya ukimwi. Kwa bila shaka nilikuwa na msichana, lakini sasa alikuwa ni lazima kuwa nataka tupime, tukapime. Sasa mimi mwenyewe nikasema badala ya kwenda kupima naye, wacha mimi mwenyewe nikatangulie kule. Basi nilivyotangulia kule nikamwosha daktari, mimi nataka nikajiangalie na nikajijulie. Basi daktari akaniambia mna shida, wewe utajipima alafu utajiangalia. Alivyonipima basi nikapatikana kweli mimi nina virusi. Hapo na hapo mwanzo nikashtuka. Nilivyoshtuka akaniambia tusishtuke. Kaanza kunielezea. Mimi basi nikapata ujasiri kuwa mambo ya kawaida, kila kisa na maana, si mimi peke yangu, ni wengi ambao wanao. Lakini mimi mwenyewe nikajikubali. Basi kuanzia hiyo siku ikawa mpaka sasa hivi nilivyo, niko sawa kabisa. Huo wakati kusema kweli ilikuwa ngumu sana, sababu nilijulikana Coast General, nilikuwa nataka kujiua. Nilitoka mbio, nilikimbizwa na masista, wakanishikia kwa gate, wakaniregesha mwanzo nikazuiliwa. Na sitasahau sister alionisaidia, anaitwa Mama Mary, mahali popote alipo akaa kijua hata saizi huu hai wangu, namshukuru sana yeye kwa sababu yeye ndo alinisaidia kwa ile hali. Sababu ilikuwa hali ngumu. Sasa hata nimekuwa mzuri, sijapata ukimwi kitambo. Ndio nakuona. Sasa hii nimekuwa mzuri. Ndio nilijua kumbe ukimwi si ugonjwa wa kuua, ni wewe mwenyewe ukitaka kujiua unajiua.
Hali ikaanza kurudi vizuri, nilikuwa nimeharibika ngozi. Ana amezungumza swala la hilo la kukonda kutoka vipele. Kwa hivyo tunaweza kusema vitu hivi ndivyo vinavyofanya watu wa HIV kufanywa unyanyapaa. Wakati mwingi huwa unakuja na sana sana ajira na kukosa kujiamini. Sasa kama mtu hajajikumbali ndio huwa anateseka roho yake. Nikikutana na wewe kaka naona kama ule pila ameniangalia ni kama anajua. Yaani za zote najishukushuku na kwa rojo. Sasa hapo kula nitakuwa siwezi kula vizuri, sipati usingizi vizuri, na ndo hapo ninadhovika, nashikwa na vipele vipele. Alex, tukija kwako. Hivi unaona kwamba vijana na swala hili la kujua hali zao na usambazaji wa virusi pengine unaweza kulizungumza? Kujijulia hali ni vizuri sana, si vibaya. Mtu unavyojijulia hali wewe mwenyewe pia unasikia nafsi yako iko free, hauna tatizo lolote. Na bahati mbaya ukaenda kujijulia hali ukapata labda umedhofika, labda umepata huu ugonjwa wa HIV. Basi usife moyo wala usikate tamaa. Kisa na maana si wewe wa kwanza, ni wengi wanao. Uwezo katafuta tu rafiki yako mmoja ambaye ule unaaminia na uwezi jua kweli huyo hazi hata akatoa siri zako. Unaweza ukapatana na msichana kweli ukaongea naye na akakubali. Lakini sasa vile amekubali hivyo, wewe kijana mwanzo, wewe mwanaume ndio mwenye akili zako. Inafaa ujue vile unajicontrol na vile utacontrol ule mtoto wenyewe. Pengine ukisema hivyo kujicontrol. Kwa hivyo inakuwa inamaanisha nini? Labda situmia kama CD, kuna hizi CD tumeletewa, hizi mpira hizi. Nile kujikontrol umwambie yule msichana, basi mimi naona sitaweza, mimi ni mgonjwa, najua kweli umenipenda, mpe ukweli wako. Grace, unaona kwamba inawezekana? Itakuwa ngumu sana. Kweli kumuelezea ni vizuri, lakini kule kumuelewa, hata muelewa, ataona kama anamdanganya. Hama, haende akimsambasa. Ah, fulani ameniambia yeye ana ukimwi. Kama mimi vile sijaoa na nishaathirika tayari. Kama vipi itabidi niende kule kwa wale madaktari ambao wananipa wale madawa nikiweza kuongea na wao. Ya daktari lazima watanitafutia mtu kwa sababu kuna wengi pale wanadada pia wao wanataka kuolewa, lakini hawana vile wanaweza fuata mtu akamwambia mimi nataka kuolewa na niko hivi na hivi. Hata mimi shake tafutiwa mchumba bomb clinic. Nikamwambia lakini mimi siko tayari kuolewa. Naambia mimi vile niko saizi bado nimejipanga, nataka kufanya kazi yangu mwenyewe. Hakuna haja niingie kwa ndoa bwana anianzie madharau nirudi tena kwa sababu niliambia hakuna mwanamume mzuri duniani. Mwanamume ni yule yule. Na nitasema ndio nimeolewa. Bwana ataniletea maudhi, nitakuwa na mambo mengi na ile hali niko nayo nitakufa haraka. Vijana wenzangu wamekuwa wavivu sana upande wa kufanya kazi. Hawataki kufanya kazi yoyote kumakindika na jambo lolote. Kile wameweka mbele ni starehe vijiweni vya mguka, kufuta bangi. Utapata kijana wa miaka 15 anatembea na lishangingi la miaka 45. Kwa sababu lile lishangingi liko na pesa. Huyu kijana anataka mkuka, anataka kufuta sigara na bangi, na unga, na hana hata shilingi, njaa hanayo. Kumbe huyu lile lishangingi lina virusi. Hivo hivo upande wa wasichana. Wasichana sana saa hiyo hawasikii wazazi wao. Akikutana na mzee kule, anachukuliwa. Kwa sababu mzee lina maploti, lina magitatu, lina mataksi. Tukimaliza kipindi, Alex, pengine leo ushauri wako ni upi katika swala hili la unyanyapaa wa virusi vya HIV miongoni mwa vijana? Ile kitu naweza waambia, wasitende maovu. Kama mimi vile nilivyo hivi, waniona vile nilivyo, nina afya zangu, ambapo mtu akiniangalia hizi jua kuwa mimi natumia madawa. Kijana anasema labda mimi ule msichana niliambukiza kimakusudi, pia mimi sitakufa peke yangu, ambapo mimi namwambia hiyo ni mbaya sana. Wewe unijikontrol, ujikubali, utaishi vizuri, madawa yapo, utaishi vizuri na utaishi milele kabisa. Shukrani sana msikilizaji, kama ulivyoweza kusikia katika kipindi chetu hiki cha leo cha vijana tugutuke, na leo tumekuwa na vijana ambao wanaishi na virusi vya HIV, lakini kwao hawana unyanyapaa wala hisi lolote wala wana hofu ya kujitokeza na kusema hivyo. Mwisho wa kipindi hiki msikilizaji, nimekuwa mtayarishi na mwandishaji kipindi hiki Faiz Musa. Hadi katika kipindi kijacho, kwa heri kwa sasa.